Paolo, Neda. Ah, dogo. Karibu, karibu mheshimiwa. Asante sana. Dokta upo? Nipo mheshimiwa. Vipi hali? Ah. Kikweli dokta, nakupongeza. Ah, shukrani sana. Yaani nakupongeza. Naam. Niambie mheshimiwa. Hili tatizo la nyuma. Ndiyo. Mkeo kulinisha. Ah, ayo mambo kwangu. Nilikwambia. Asubuhi. Kweli, wewe dokta unajua kucheza mimi hayo matatizo na yaweza. Matatizo ya nyuma? Matatizo ya nyuma asubuhi kwangu mimi tena mshindi. Eh. Dokta nani wewe dokta? Kiboko. Kiboko. Unadhani kuna watu wanakuja huko wanatuza lazima niwatibie. Ah? Haina tatizo. Eh, nasikia na yapi. Naona mambo mazuri. Mazuri umekuja mapema hii. Alafu namba yako jana wakati na kuruka ilifutika. Hebu mtajie kwanza dokta. Mtajie baba 8 15 65 02 13. Ise? Bora kama mezidi moja. Ipo kawaida mzee. Ipo kawaida. Au umekupi vibaya. Usijali. Eh, basi shukrani ndugu yangu. Karibu sana. Aise nashukuru. Nashukuru sana. Haliwezi tena kurudia hilo tatizo mzee. Basi mimi kuna hela zimekuja tena. Tumia hela. Haina tatizo. Sawa. Haya. Haleluya. Amen. Yuko ndio pato yangu. Wewe unikani? Sawa kweli sawa. Dada wapi? Shughuli angeipata.